Onesho letu linaitwa Bila ya Wewe. Bila ya Wewe, idea hii imekuja baada mimi na mwenzangu kufikiria. Sisi binadamu tuna maisha kutegemeana. Baadhi ya wanadamu wanajiona hao bora kuliko wenzao na wanaweza kuishi pasipo na wenzao. Pisi yetu inakemea hii tabia. Kwa mfano kwenye onesho letu kuna kipande ambacho kila mtu anataka kuwa mbele. Kila mtu hathamini uwepo wa mwenzie pale mbele. Anajiona kwamba kwa nini akae mbele? Ngoja niende mimi. Athamini uwepo wake. Pisi yetu inafundisha kuthamini uwepo wa wengine. Tunaishi kwa kutegemeana. Tunatakiwa kuthamini uwepo wa mtu yeyote ambaye yuko mbele yako ama yuko nyuma yako. Umeangalia onesho? Umetusikiliza sisi? Sasa angalia tena. Thank you.